بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فنحن تفسير سورة ممتحنة أو سورة ممتحنة بلكنا كهيب نهيبي نا tulishasoma aya ya kwanza na ya pili, na tuliwacha kidogo sehemu ya aya ya tatu, hatujamaliza. Kwa hivyo leo tutapitia mbiombio ya kwanza, ya pili, alafu ya tatu, alafu kama kuna wakati tuende katika aya ya nne insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. معنى آية بيو kama ni marejeo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliyaa, msiwafanye adui zangu na adui zenu kuwa ndio marafiki. Tulquna ilayhim bilmawadda, mkiwapa mapenzi. Waqad kafaru bima jaakum min alhaqi, na alhali wao wamekwisha ikataa haqi iliyokujieni nyinyi. Jaakum, imekufikieni haki, wamekataa kuifuata dini hii. Kwa hivyo hawa wajua yote haya, yukhrijuna rasula wa iyakum, tena wamefanya, wamefika hadi mpaka kumfukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nanyi pia mkafukuzwa. Kufukuzwa pale kukirisheni mpaka mkaondoka, mkahaji kwa shida na tabu na maneno na ugomvi na waadui na uhasama na adhabu wakikuteseni. Haya yote imekuwa sababu kwamba amekutoeni basi wamtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amekutoeni nyinyi kutangulizwa Mtume, kumpa heshima yake mbele kabla ya waumini. Kwa hivyo hapa, yakhrijuna rasula wa iyakum, na yote kwa sababu nini? Antuminu billahi rabbikum, kwa sababu kwamba mmemwamini Allah mola wenu mlezi. Kharajtum jihada fi sabili, in kuntum kharajtum jihada fi sabili, ikiwa nyinyi mmetoka Maka kuja Madina, kuna Madina, mmetoka kwa ajili ya jihadi katika njia yangu, wabtighaa mardhati, na kutafuta radhi yangu, basi kwa nini mnafanya urafiki na hawa? Kwa nini mnafanya almawadda bainakum wa baina alkufar? Pasiwepo na mawadda, mapenzi ya ndani kabisa. Kwa hivyo hapa, ikiwa mmefanya kazi hivyo na mnachukua adui wangu na adui wenu nyinyi kwamba ndo marafiki, kwa nini mnafanya hivyo? Ikiwa mmekusudia kwa ajili ya dini yangu na kuyamini, na mkatoka jihad fi sabili, na mkataka radhi zangu, alafu kisha mnakuwa pamoja nao, mnawafanya mapenzi. Sio hivyo tu, tusiruna ilaihim bilmawadda, mnatoa siri za zenu na kuwapa hawa kwa kuwafanya marafiki hivyo. Wa ana aalamu bima akhfaitum wa ma aalantum, na mimi najua sana mnayoficha na mnayoyadhihirisha. Hakukuwa na haja ya kutaja mnayoyadhihirisha, mnayoficha najua, itakuwa kudhihirisha inajulikana bila wasiwasi,
la nakuonesheni yote mawili ili nini kutia nguvu zaidi kwamba Allah alamul ghuyub, anajua kila kitu bima akhfaitum wa ma alantum wa man yaf'alhu minkum faqad dhalla sawaa'a sabil, na mwenye kufanya hayo yaf'alhu, hivyo vitendo vya kufanya mawadda na kutoa siri na nini, yote haya man yaf'alhu, mwenye kufanya jambo hilo minkum, miongoni mwenu, faqad dhalla sawaa'a sabil, haya yote atakayefanya tena baada kitendo alichokifanya huyo Hatib ibn Abi Balta'a, basi itakuwa mmeshapoteza njia. Mkipoteza njia maanake nini? Maanake mmetoka katika Uislamu. Yaani maanake nini? Maanake moto unakusubiri, hando maanake. Aya pili, in yathqafukum yakunu lakum adaa wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu wawaddu law takfurun. Mambo matatu yametajwa mazo. Wa kwanza kwamba in yathqafukum yakunu lakum adaa, wakikuwezeni wakikupateni mkaingia katika mikono yao mkawa chini ya control yao, under their control, manake yathqafukum, ikiwa mko katika hali hiyo. Kwa hivyo sio kama kwamba mkiwa wakikutana na nyinyi tu peke yake, da yani wamekutana na nyinyi, lakini wao ndio wenye power, wao ndio wenye wenye kusema kwa fuani, wao ndio wenye kufanya jambo lolote dhidi yenu mkawa nyinyi hamwezi kufanya kitu, wao wakawa superior to you, yani wana nguvu zaidi. Ukiwa yathqafukum, ndio maana yake, basi hapo yakunu lakum adaa, wanakuwa maadui zenu. Hapa pia nasema sio adui tu, na kwa vitendo pia, wayabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu, na wananyosha mikono yao, wananyosha mikono yao, wanakunjua mikono yao kwenu nyinyi, bali na ndimi zao pia wananyosha, zinafanya kazi katika matusi, katika uadui, katika kuleta chokochoko, katika kukushambulieni, kwa nini mmeingia katika dini hii, na mikono yao kwa mateso na adhabu mpaka hata kumuua. Wameua wangapi? Akina Bi Sumaya na babake na mumewe Yasir, babake Ammar, mashahidi wa mwanzo katika Uislamu, na waloteswa chungu zima, kina Khabbab ibn Arat na wengineo, na kina Bilal katika watumwa wanyonge, wameteswa mateso makubwa sana, wamestahmili na. Lakini haya yote haya wanayafanya haya, na nyinyi mnayajua, kwa nini mnafanya marafiki? Wanauliza Mwenyezi Mungu hapa, in yathqafukum yakunu lakum adaa wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu, wananyosha mikono yao, wanakunjua, wanafanya wanavyotaka juu yenu kwa uovu, bisu, kwa ubaya. Wawaddu lau takfurun, na walikuwa natamani hapa ingelikuja wayawadduna an takfurun, ingelikwenda sighati lmudhari zote pamoja, tokea mwanzo in yathqafukum wayabsutu wayawadduna, fiil tatu zimetajwa, three verbs hapa. La mwanzo nini? In yathqafukum, sighati lmudhari present tense, in yathqafukum wanakuwa kwenu maadui, alafu wayabsutu ilaikum aidiahum wa alsinatahum, wana kunjua mikono yao na ndimi zao kwa matusi na kwa adhabu na kila kitu, walisema bisu. Halafu ngelua wayaduna, na wanatamani mkufuru, la wawaddu, natokea mwanzo kabla ulipoanza waadui, mwanzo khasama fiil madhi, na walikuwa wanatamani wakufuru. Sasa ile imejenga zile chuki na chuki na waadui, mpaka ikafika hadi kwamba nini, sasa hivi wakikupateni watakupigeni, wakinyosha mikono yao kunjua nini, kwa ajili ya kuadhibuni na kwa ajili ya kutukoneni na kwa ajili ukhasama mkubwa. Haya yote wawaddu lau takfurun. Halafu tukasimama katika aya tatu, lan tanfa'kum arhamukum wala auladukum yawma alqiyamati yafsilu bainakum
والله بما تعملون بصير. معنى آية هي: لا ينفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة، أو لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة، يفصل بينكم. طيب تكتبوا كمبا معنى يوم القيامة، تكتبوا لن تنفعكم، لن تنفعكم هذه كفايني، أي لن، تفوتنا لم، لم يعني في صيغة الماضي زماني لم هيكون، لكن لن من الآن فصاعدا كتوك أساسا كنا ميلي لن ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع منك، هاتوا رذيك أبقى سوى قيامة كيف هابا لن تنفعكم حيث كفايني وأن ذي أساسا يعمل نبشوك أبقى سوى قيامة حيث كفايني أرحامكم جماعتين ولا أولادكم ولا تطوين يوم القيامة سوى قيامة يكون لفا نهاية وكتك وفني خير في ملل ولكم كفير يقول يا حاطب نمنزي يا حاطب نيوتي إلي ليلي ما تكون جبنت كذا وهاو هاو رفكتك سيديني هاو حتى تقوزاك ونعاني وطي هاو سيديني كدو ولين كنت كيومنا نكفني خيانة ضد يمتومي واكو صلوا على النبي لن تنفعكم، لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم ولا تتوينوا سوى قيامة يكون تجميع جنب مهم زايد يوم القيامة كفاية كيتو، لكن إنه تم زايد كما تسيطة هاتو كفاية كيتو هاوا سمع سيدية كيشو كيشو كوتو نيني مودة وطي وانا مسادة وطي جمازاكو ولا تتوافو نسيتو شيء وطو نيوم القيامة تبيا جنجيني لكو يفسلو بيناكو ونفتمانا مبيلي زايد سوى قيامة Ndiyo, mnatengwa kabisa. Sawa, na siku ya kiyama, atapambanua baina yenu. Allah subhanahu wa ta'ala, yafsilu bainakum, atapambanua baina yenu. Wallahu bima ta'amaluna basiru. Taib, tuweleze zaidi aya. Lan tanfa'akum yawma al-qiyama. Yawma al-qiyama tu, yafsilu bainakum. Nukabazu kuja aya nyingine. وامتاز اليوم أيها المجرمون سلام قولا من رب رحيم إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم أزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم هيا نعيزي زوات ويما لم يزمك لو كجك وسلمية نكوى بسلام إيه قولا من رب رحيم كي نلفل فاكهة وامتاز اليوم يتنجيني نيني ليو أيها المجرمون إني وهو jitengeni mkoe mbali ndo hapo siku hiyo mizimu anasema yauma kiyama tini yafsilu bainakum atatenga kila mmoja atakuwa upande wake wa yauma taqumu saatu yauma idhi yatafarraqun sadaqa Allah nyingine nasema hivi wa yauma taqumu saatu yauma idhi yatafarraqun kutakuwa tafaruku mkubwa siku hiyo patakaposimama saa siku ya kiyama ya umaidhi siku hiyo yatafarraqun kila mmoja anakwenda upande wake alfirqa allati lajtimaa ba'daha mtawanyiko mfarikiano usokutana tena baada hapo ndio mwisho kukutana jamani nataka kufikiriwa jambo hili idha rufi'a hadha ila iliyin wa nuzila hadha ila asfali al-asfalin huyu kapelekwa juu pepo ya juu na huyu kapelekwa chifi dark asfali minan nar kuna kukutana tena hapo hakuna kukutana tena yaum alqiyamah yafsil bainakum hapo itakuwa nini fadhaka akhirul ahd bainahuma itakuwa ndio mkutano wa mwisho hapo baada ya khasama na خلاص hakuna tena kukutana tena ila alabad milele tukae fikirie unataka kuwa upande gani? Unataka kuwa mtu gani? Wallahi kuwa na peke yako mbali na watu wako unaozoea ni kugumu hapa duniani. Kefu huko na maadhabu na maisha milele. Subhanallah. Min qabli an yatiya yawman la maradda lahu min Allah.
Fanyeni haraka, jitahidini muokoke, min kabli an yati, min kabli an yati ya yaumun, kabla ajaja ya siku, la maradda lahu min Allah. Isiyozuilika Allah akipitisha amri yake. Haizuiliki yaumaidhin yasaddaun, siku hiyo watatengana, kila mmoja atafuta njia kwenda upande wake, nafsi nafsi. Fa jaati saha yauma yafiru almar'u min akhihi, anamkimbia ndugu yake yule, atafuta njia anakimbia. Ala, ndugu yako hapo mmezaliwa pamoja, mmeishi nyumba moja, mmekaa, yauma yafiru almar'u min akhihi. Tayeb, na yule mama alokunyonyesha akakulisha akakuvisha akakulea wa ummihi. Tayeb, na baba alokulipia pesa za tuition na skuli na nini na chakula kila kitu, wa abihi. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummi wa abihi. Je, mkewe je aloishi naye mpaka wakaachana wakaagana siku ya kufa, wa sahibatihi. Tayeb, na watoto ulowalea wako mwenyewe, una command na control juu yao, wa bani wote, anamkimbia kila mmoja katika hawa, nafsi nafsi. Siku hiyo fadhajati saha, kila mmoja ukelele ukifika, kila mmoja hamna, fala ansaba bainahum. Faidha nufika fi suri fala ansaba bainahum, fala ansaba bainahum yaumaidhin wala yatasaalun. Naam. Shepo pigwa kipenga siku hiyo, baada kupigwa barugumu, hakuna nasab. Fala ansaba bainahum yawma idhin, siku hiyo. Wala yatasaaluna, watokaa kaulizana wazazi, bwana kuna kudai pesa, basi leo lipe thawabu moja. Hata ukisema bure atakupa kitu. Ile ndugu jamaa deni huko huko, leo hapa, leo kila mmoja achukue haki yake. Na tena usitake kitu kwangu, mimi sina cha kukupa, mimi mwenyewe natafuta hilo nilichokitafuta wewe. Ila siku hiyo yubasarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmidhi bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilati allati tuwih wa man fil ardi jami'a thumma yunjihi. Kalla, atatamani yule mkosefu yule, law yaftadi, atoe fidya, min adhabi yawmidhi, kutokana na adhabu ya siku hiyo, bibanihi, watoto wake, wa sahibati, mkehe, wa akhihi, na nduguye, wa fasilati lati tuwi, na jamaa zake wote wa kabila lake. Hajatosha nana, wa man fil ardhi jamia, watu wote watakuwa ndo fidia kwake. Thumma yunjihi min al-adhab, ikisha ukoke adhabu. Kalla, hakuna. Innaha lada, moto unamsubiri. Kwa hivyo siku hiyo yaumaidhin, وإذا لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم لا جمازين ولا تتوين سكوية وتكفين تصاب سكوية من زمك ونفرقش سكوية نفسي نفسي أسباب التواصل الدنيوية زيلة جيزوتي ذا السوشال ميديا زيلة أمنا فيسبوك hakuna nini nyingine, Instagram hakuna, sijuma radio hakuna, simu hakuna, botim hakuna, WhatsApp hakuna, chochote hakuna. Huyu binamu yangu, huyu ndugu yangu, huyu mjomba wangu, huyu kakangu, huyu shemeji yangu, huyu jirani yangu, huyu ulikuwa tukifanya kazi naye pamoja miaka pamoja, huyu tumesoma pamoja toka wadogo pamoja, haya yote yataachwa hapa hapa, illa ashabul iman. Ashabul iman ndio jambo jingine. Mwenyezi Mungu anawakirimu, jambo hilo likawa mapenzi yanazidi na kuwa nakutana wote peponi na starehe juu ya starehe. Ama wengineo, hapo ndipo tupokuwa hatari. Hakuna ujirani yangu, hakuna wetu tumekaa mtaa moja. Al-ukhuwa fi iman ndio unaendelea hata baada ya nafsi fi sur. Naam, arhamukum jama rahim, rahim jamii min alqaraba, watu makaribu karibu, jamaa zako wote arham. Halafu nasema huyu mahrimu wangu, mahrimu wangu, yani kwamba kukaa kutengui udhu ya ndugu yako. Kwa hivyo ukaribu wote ule wa ndugu, mjomba, nani, kazi, shemeji, nani, wote hawa, chukua kila aina ya jamaa, witie katika neno arhamukum, hawatukufaa kitu.
طيب نني أولادكم أرحمكم من أولاد السمين كي أكد كي أرحمك غير كوتا جاتينا أو بي بشاف أولادكم يتكتنا أرحمكم وطرنا نيجات كالستيا أرحمكم لا ها وطرت ربك أرحم وطي جما زانكو من توب ولو نفاني وطرتوانكو تو دولو نسكيزا نكوني تيو توك زماني كي بوليو نوطرق نسكيزا ها وطرت دولو تجيمي تجيمي لاكو لبوشو بس يعطا حوا أوسيم حتى تتواكو هاتوك فاكيدو ننفعكم أرحمكم لأولادكم يوم القيامة أنا أرزق الصوم بها قراءة كما هنا بينا بني لن تنفعكم أرحمكم ولا أولادكم يوم القيامة يوم القيامة يفصل بينكم شكوه هكو شكوه نهو ها أبين يوم القيامة يفصل بينكم إتيه معنا فانو واضو إتيه معنا فانو بيلي والمعنى من سبحانه وتعالى كاكو فنقولي أو جيو يوتي فموجة أو بيبي إنه مطام زيدي أو لكن وقينا ما شكلي لا لن تنفعكم أرحمكم ولا أولادكم سيتا وكتي أجيما سا وقف جائز إنا بسماما إنا جوز يعني والوقف أولى بالوصل أولى من الوصل kusimama kuna bora zaidi kuliko kuendelea kwa jimu na wengine wamesema la tia huku tia huku lan tanfa'akum arhamukum wa auladukum yawm alqiyama siku ya kiyama kwa nini kwa sababu yafsilu bainakum atatenga atatengana siku yafsilu tachaguliwa kila mmoja chele mbali chuo mbali au sio يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير كل ما ذو مجين خبير بما تعملون خبير إن كجتين بما تعملون بصير نيوتي هاي ما نقوم بمزيون قنيون نيوتي نيوتين دا بما تعملون nakatanguliza sajesema basirun bima taamaluna naona kwamba kama mizungu anaona haoni la basirun sio hivyo bima taamaluna yale mnayofanya ndio muhimu katika haya maneno basir kuna tofauti yani unatanguliza lina umuhimu zaidi kuliko jingine au sio na katika lugha nyingi na maneno hivi linotangulia ndio lenye uzito wallahu bima taamaluna kwa ile mnafanya basiri anaona vizuri wallahu basirun usifikiri haoni anaona yale mnafanya la yale mnayofanya anaona umetanguliza unafahamu kwa hiyo ile kutanguliza lote mwanzo linakuwa lina uzito zaidi unakuwa na uzito kwa hivyo anaona yote mnayofanya na sasa ikiwa hili jambo anaelezwa Hatib ibn Abi Baltaa kwamba ulifanya jambo hilo ujue ya Hatib lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum wewe na wenzio watakaofanya kama hivyo hawatosaidia kitu wewe umefanya yote haya kwa ajili ya ndugu zako kwa ajili ya familia yako kwa ajili ya watu wako walikuwa kule na washirikina taib kumtegemea Mwenyezi Mungu bora au kutegemea hao hai hoe hana nguvu zote ana uwezo wote bali wao wako chini ya nini rehema ya Makuraish watakufanya nini? Wako peke yao, wako peke yao, washirikina kama wenzao. Ingelikuwa wamesilimu Muislamu, angelikuja huko Madina. Lakini hajasilimu watu wako, sababu nawatakia nini? Hawarhamukum jamaa zako, aona unataka wahifadhiwe na waengwe. Hatib ametuletea habari muhimu sana, kwa hivyo watu wake tutawekea heshima familia yako. Heshima gani tuipata kwa washirikina? Lan tanfa'akum, haikusaidieni kitu hawa. Kwa hivyo ya Hatib na yote yule hapa nisa kutaja kwamba nini arhamukum wala auladukum taban kuna mambo matatu yanamsaidia mtu baada ya kufa kwake amalu salih ilmun yuntafau bi sadaqatun jariya sio waladun salihun yad'u lahu taban waladun salih haina maana kwamba nini lan tanfa'akum hawa wenye kufaa kwa sababu wote katika taa katika radhi za Mwenyezi Mungu tama ndio watakufaa dua ya mtoto yanakusudiwa hapa na hakuwa la ladu kwa walikuwa washirikina
Usio kasa kila totote kufai kitu. Haa. Watoto wakombea dua. Kila siku dua ngapi kila mtu anamfikiria mzee wake anamwombea. Rabbi ighfir li walidayya, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Vipi itakuwa maana litafaakum? Haiwezi kuwa. Wala uladukum. La. Hawa sio waliokusudiwa, hawa nini wale waliokufuru. Hata ikabidi kutengwa. Yaumul qiyama yafsilu bainahum. Wanatengwa hawa ndio makusudiwa. Kwa sababu ikiwa waladun ghairu salih, ndio hawa hawatukufaa. Lakini waladun salihun, la, unafaa. Naam. Kwa hivyo, alafu inakuja aya ya nne, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina ma'ah idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum وَبَدَى بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمُ الْعَدَاوَةُ وَالْبَغْضَاءُ أَبَدًا حَتَّى تُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَحْدَهُ إِلَّا قَوْلَ إِبْرَاهِيمَ لِأَبِيهِ لَأَسْتَغْفِرَنَّ لَكَ وَمَا أَمْلِكُ لَكَ مِنَ اللَّهِ مِنْ شَيْءٍ رَبَّنَا عَلَيْكَ تَوَكَّلْنَا وَإِلَيْكَ أَنَبْنَا وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ تشكو سيم دوغو مازو تماليزيا كيش إن شاء الله. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم. قد كانت لكم حقيقة كانت لكم قد كان إنتي ينقوب زيدي المعنى للتحقيق وما قد كانت لكم أسوة بسم كل حتى قبلكم ثم يعيي لن تنفعكم وأرحامكم ولا أولادكم لكم بك هي آية سورة لقمان آية قبل يمشوا يا أيها الناس اتقوا ربكم وكم شيني من الملوين واخشوا يوما ويقول بسيكو لا يجزي والد عن ولده لا بابا هم تنفام توتو ولا مولود هو جاز عن والده شيئا ولم توتو حتنفا babaki kwa jambo lolote siku hiyo ikiwa hawana katika hawapo katika imani tutaendelea yetu sasa lan qad kanat lakum uswatun hasana hakika nyinyi mna mfano mzuri na ruwaza njema na qudwatun hasana fi Ibrahim kwa nyinyi ni kigezo kizuri nabii Ibrahim kwanza Ibrahim abul anbiya umetoka kisa cha masala ya mawadda na nini na kutoa siri na nini imekuja ghafla imeingia katika Ibrahim kwa nini sababu gani swala la kujiuliza uswa njema nabi Ibrahim kafanya nini fi Ibrahim walladhina ma'a na alikuwa pamoja kwanza kataja moja katika sababu idh qalu لقومهم بل ولقسم قوم بها قوم يا وبسمانين ابراهيم نا ولي امني pamoja naye wamesema inna buraa minkum waliambia kwamba sisi tumejitenga na nyinyi nahnu bariun buraa minkum baraa hatumo pamoja na nyinyi mtaingia motoni yetu pateni mtaki mmeshikilia kuabudu masanamu mmeshikilia kuabudu yasofa kuabudiwa nahnu buraa lakum dinukum aliyadi inna hakika sisi buraa minkum tunajitenga na nyinyi wa mimma taabuduna min dunillah na tunajitenga na yale mnaoabudu ghairi Allah kafarna bikum tumekufuru yani sio hivyo tu wabada na ikadhihiri bainana baina yetu sisi wa bainakum na baina nyinyi aladawa wadui khasama walbaghdana bughdha imsha dhihirika sasa abadan mkiwa mtaendelea hivyo katika kufuru yenu na sisi tutakuwa katika hali hii abadan mpaka tuondoke duniani lakini kama mtaingia katika dini hata tuuminu billahi wahda mkiamini Allah peke yake mkawacha masanamu yenu
hapo tena mambo yatageuka. Hatugombani na wahasimu, tunagombana na uhasama wenyewe. Ukiondoka uhasama, wale wahasimu wanakuwa wema. Kuna ule uhasama wenyewe na wahasimu wenyewe wenye kufanya. Hatuna ubaya na nyinyi, ubaya wetu sisi kwa sababu ya kule kuabudu kwenu masanamu. Mtopondoa hapo, hatutakuwa tena wahasimu wenu, ila mtopofika hata tuuminu. Ikifika stage kwamba mmeamini haya. Sasa huu ndo mfano utakuchukua, sio waambie kwenda kujibia kujifanya bil mawadda, kwenda kwao kwa nini? Kwa mapenzi na ila. Mfanye kama Nabii Ibrahim aliyofanya tu. Inna bura'u minkum, aliwaambia kaumu yao, tuko mbali na nyinyi. Na ile mnaoabudu ghairi Allah. Yaani upo na khasama, ushadhihiri baina yetu sisi na nyinyi, bada baina na bainakum al-adawa wal-baghdha. Abadan tena milele. Wanasitegemea kama tutachange tutachange mind, tutasema ah basi kuanzia leo tutakuwa marafiki. Hakuna ila yaumu al-qiyama, ikiwa hamto hata tuuminu billahi wahda, mtakumwamini Allah peke yake, hapo utakuwa mambo yatabadilika. Ila hii sababu sasa, ila isipokuwa darasa hii itakuwa kesho inshallah. Biana kafir Allah alam. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. جزاكم الله خيرا.